kipindi cha Friday, niko naye hapa tena leo na swali lingine kwa Rio kuhusu grupu ya Lonyondo Band. Si ndio hivyo baba? Okay. Watu wengi wanasema kwamba wanafikiria kwa sababu Rio naye sasa hivi anaimba muziki pembeni, labda atakuwa ametengana. Sasa kwa maswali zaidi ni vema kwa sababu tuko na Rio mwenyewe hapa atuambie ukweli kuhusu grupu ya Lonyondo Band. Ndani ya Quebec City, Mitamboni na Rio XN. Rio, unaweza kuambia nini shabiki zako ambao wanapongeza sasa hivi kwamba wewe na Lonyondo yani ikoje ikoje yani kwa sababu watu waelewe. Kwanza Lonyondo ni signal na ni grupu yangu kwa taifa. Siwezi nikatoka kwa siku moja. Bana balele ndio ndio. Lonyondo ina ma boss manager. So kama vile tuseme Diamond wa sasa also ndio kupa kwa Diamond anaachia mamlaka kufanya kazi binafsi, ndio kama vile Lonyondo anaachia mamlaka kufanya kazi kama mimi kama dereva kijogoma. So mwenye wangu kwa sasa mwenye wangu mpaka nikafika hapa Quebec City wakajua kazi nifanya. Kijogoma kwa hiyo yale maswali na kutuma watu wanafikiria si kweli. Watu wanaongea tu kusema kwamba wao ndio sasa hivi anafanya muziki wake anachana na Lonyondo sasa hivi kama yeye kama yeye ana manager kitu kama hiyo, lakini kitu ambacho tunaambia mashabiki ni bado ni Lonyondo. Ile ni timu baba, timu taifa itabaki kuwa kilindini siku zote. Itabaki kuwa juu. Itabaki kuwa juu kwa sababu ni ile timu ambayo Marekani watu wanaitizama, wanaangalia. Every day, every time. So kwa hiyo siwezi nikatoka pale. Nafanya ndio kazi yangu ya muziki kibinafsi, lakini nipo na mameneja ambao wanashimamia. Hiyo ni niko Quebec, lakini wanajua niko Quebec. Sio. Anafaa. Yaani ujaje kichwa kichwa, yaani umetumwa, yaani wanajua kabisa haja ndogo kichwa. Ameenda kufanya kazi. Wanajua kabisa yeye ameenda kikazi. Okay. Na vipi? Kwa maana tunavyoona Rio kama mnavyoona jamani, yaani iko vizuri, handsome boy, anapendeza nini? Uko vizuri brother. Asante sana. Vipi tuambie kuhusu wifi? Yupo au? Wifi yako yupo. Wifi yako yupo lakini sio matangazo kwatu. Kwa hiyo ni private. Private kabisa, yani ipo siku watu watamfahamu. Unajua kuna mambo mengine mtu na yeah, hayataki haraka. Tulia, usitaki haraka. Lakini wifi yako kabisa yupo. Okay. Yeah. Na kuna swali lingine nataka nikuulize Rio, ni kuhusu mziki. Unajua kuna wasanii sasa hivi wengi Marekani, wengi tu tunawaangalia hapo, wanaimba vizuri, mnafanya vizuri kama kina Mandeblo, wakina Martin, dogo Martin yule, mko vizuri, lakini mziki mnafaidi nini? Kwa sababu wasanii wengi sasa hivi Marekani kuliko hata studio. Okay. Kulikuwa ni studio. Yeah, sisi tunakuwa chache, wasanii unakuwa wengi. Sasa tunajiuliza hawa watu je, wanafaidi kitu chochote au wanapata chochote? Kwa sababu kila mtu sasa hivi ni msanii. Kuna wengine wanaimba kama nyinyi, mnaimba vitu vya maana, tunasikia ndio wanamaanisha nini. Na kuna wengine tu kwa sababu anajua nina sauti na nimepata hela yangu, kwa hiyo studio. Ndio studio. Lakini kuna kuwa na faida gani au inalipa au mna manager ambao yani wanadhamini kazi zenu? Vizuri sana sista. Unajua wasanii tuko wengi sasa hivi Marekani. Wengi sana. Ni kama vile mtu anatoka tu chuoni leo nataka nikutosha, yani nitoe muziki wangu. Wasanii wengi, lakini kila mmoja anajua majukumu yake. Kitu ambacho naweza nikawashauria tu, msanii unatosha audio mpaka unatosha video. Mangapi umepoteza, yani pesa ngapi ambayo umeshatumia pale? So kwa hiyo fanya kazi ya muziki, toa na urudishe. Toa pesa yako na urudishe, na urudishe faida juu. Sio mimi kama vile mimi leo nitaenda studio, nitatosha audio, nitatosha video, alafu nikose kurudisha yani faida. Yeah. Na ndio maana nasema kila siku Lonyondo itabaki kuwa timu kileleni. Wao nasema hivyo. Lonyondo hatuwezi kwenda kuperform sehemu bila pasipokuwa na pesa ambayo mtu anatupatia. Ndio maana nasema Lonyondo itabaki kuwa timu ya taifa.
na itakuwa timu ya taifa siku zote. Sasa watu wanashindwa kutofautisha Lonyondo na wasanii wengine ambao wanafanya muziki. Mm-hmm. Tupo wengi tunafanya muziki unapendwa lakini tunazidiana. Kitu ambacho naweza nikawashauria tu mtu asikubali ameshakuwa msanii mkubwa ameshajitengenezea mpaka na jina lakini bado anafanya muziki wa free. Okay, naenda Chicago, anaenda wanamuita njoo perform Chicago, anaenda kuperform for free. Nenda California, anaenda kuperform for free. Nenda sijui wapi, anaenda kuperform for free. Hiyo haijakujenga wewe kuwa msanii bora, bado unajishushia heshima kabisa. Yeah. Kitu kama hivyo. Okay. Asante sana Rio. Kwa hiyo unaniambia ni shabiki zako wa Quebec City wajiandae kwa sababu unajua leo kuna yani utaenda kuachia vitu. Na bila kusahau Rio anakuja hapo kwa sababu kurekodi muziki wake wa Uno. Kwa hiyo kaeni tayari kula vitu YouTube, baada ya muda tu fulani mambo yatawiva. Lakini Rio unawaambia nini kwa sababu ya leo usiku shabiki zako? Aisee, leo itakuwa ni vuta likuvute, Watanzania wanasema itakuwa ni vuta likuvute. Leo nitakuwa niko night moja usiku moja kwenye show fulani wameniita. Lazima pale kitanuka kweli. Sasa mimi mbaya. Mimi nikisema niharibu mazingira na haribu mazingira. Leo nitakuwa niko kwenye show usiku hapo Quebec City pale kwenye downtown. Nitakuwa niko pale. Na tutafanya show pale, itakuwa ni show kubwa sana. Na istoshi nakuja kurekodi nyimbo yangu ya generic Uno. Cheza ma Uno. Vraiment c'est une question d'organisation de confirmation. Wow. Itakuwa ni mistake. Wow. Kama mnavyomsikia ni papa Rio. Unaweza katuonyesha kidogo eh? Sista wanataka kunimaliza. Patia babu. Kadogo unajua kitu. Naweza ma istapigo. Wacha wewe. Wacha wewe. Wacha wewe. Wacha wewe. Wacha wewe. Mambo yatakuwa ni sawa. Mambo yatakuwa ni sawa. Watu tujiandae. Ulale usiku ambaye ana mguu hazime, ambaye ana jicho aanze kuazima. Na mimi pia nitakuwepo, hata kama nitasema sitakuwepo, nitakuwepo. Sababu naona ni hatari fire. Inshallah. Yaani ni hatari fire kabisa. Haya mpenzi msikilizaji wa Radio TV by day. Tumefika mwisho wa mjadala wetu na msanii wetu Rio DiCaprio aka XL. Hapa Quebec City, kwa hiyo tukutane leo jioni huko kwenye show. Nafikiri mambo yote yatakuwa sawa, tutakutana huko bila kumsahau cameraman wetu DJ Olivier Salvador akishirikiana na Ilari. Kwa hiyo tukutane huko jioni. Asanteni sana. Asante sister. Na mimi nashukuru sana kukufahamu vizuri. Usijali baba. Long time. Atunani. Atunani. Asante. Bye.